هنا سكوير جنا لانك دي جوني كهات جروجي نميم ني سكرتاري اوغانيزي بي سكرتاري وادي تباري كانتو بيرودات كاتي كاكوسيما هيفو وادي تباري كانتو بيرودات ni wazee wote wa kabila zote ambao wamefika amri ya kufikiria mambo ya Kenya hii, mambo ya mji yake, mambo ya watu yao na mambo ya Kenya hii. Sisi tuliuga hii wakati ule tuliona Kenya inaweza kufika kabisa kwa ukabila, na tukasema refari ni ya kila mtu. Tutaki kuongea mambo ya Nyanza, tutaki kuongea mambo ya Central, tutaki kuongea mambo ya Mombasa. Tunataka kuongea mambo ya Rift Valley ambao kila mtu wako huko. Na katika Rift Valley ndio watu walikuwa wamekaliwa na mkoloni kabisa kabisa. Na wakati mababa yetu na mababu yetu walikuwa na kumikia hawa kama slaves, tulikuwa naimba wimbo God save the king, God save the queen, mpaka tukapata uhuru yetu, tukaimba Mungu yetu na Kenya yetu na kwa na uhuru na amani. Sasa wakati tulipatiwa amani, tulipata bendera yetu. Na hiyo bendera na vile inasema ni destiny yetu. Kwa hivyo tuliambiwa tuendeze mambo yetu katika Kenya hii kama sisi tukiwa tuko na ukoloni. Kila mtu afikirie njia hiyo, kila mtu ajue pahali ametoka na ameenda. Kwa hivyo sisi elders tunaenda kumaliza wakati wetu katika bari hii au katika Kenya hii, na tunaomba wazee wote pahali wapo waone kila mtu ako na amani. Kwa sababu wale watu tunaacha saa hii, watoto yetu, wengi hawako kazi, wengi wako na tabu, wengi na mambo mengine. Na tunataka tuwe na, tunataka kuongezewa mambo mengine ya tabu. Sisi kama Rift Valley Council of Kenya, Rift Valley Council of Elder, tunasema hivi, hatuna ukabila. Ukiwa wewe ni elder, ni elder. Miaka yako haiwezi kuwa kubwa kuliko mwingine kwa sababu uko Mjaruo, ama Mkikuyu au nani, itakuwa ile Mungu amekuweka. Na ujue ile familia unaacha, ile watoto yako unaacha, unaacha kwa hija, kwa hiji iko namna gani. Kwa hivyo naomba hao watu tulichagua, tumechagua William Samoei Ruto na Raila akawa ndio ataongoza upande wa opposition. Opposition ni kuangalia serikali isije ikaanguka, ni kuifanya vile inakuwa inafanyia watu mzuri. Lakini wakati tuliona sasa ni maandamano na watu wengine wabaya wanaingilia, wanasokora watu, sisi kama wazee tunasikia baya sana. Kwa sababu kama sisi hatuna biashara tunaenda kufanya, sisi hatutafuti kazi, lakini watoto yetu ndio wanatafuta. Wanaanza kuumana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hawana kazi. Tunataka ile kazi, hebu niongee hii, niseme ile kazi ilikuwa ya mitaani irudi na vijana waangaliwe 100% na watu, kabla kuleta hiyo maneno mengi ya kusema maandamano, ya kusema hatutaki mambo hii, hatutaki ile. Wakae pamoja, wasikie huyu kijana alitoka Busia akanikuta hapo. Na wakati tulikutana hapa kwa DC, tulienda kwa PC kwa DC kuangalia, tukakuta wakubwa hapo na tukawaambia tuendelee na mambo. Sisi hatutaki mambo mengi, sisi tunataka hao vijana yetu na wasichana yetu waendelee. Hatutaki kuwa slave ya watu wengine tena, kwa sababu watu wetu wamekuwa siri mwaka mingi. Kwa hivyo Mungu awabariki, na tunaomba ukifika Nairobi uende uone hawa watu wawili wasikizane, hatutaki chuki. Mungu awabariki. Na sisi katika Rift Valley tumeona mengi, mababa zetu walikuwa wakitumikia watubu hapa kama slave, lakini sisi watoto tumezaliwa huko, lazima tulinde Rift Valley hii iwe ya kila mtu. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi katika wakati huu tumeona mambo pengine ikiata kurudia kama ya 27, 2008. Na hii hatuwezi kubali, sisi tukae kama ndugu na dada. Hii Rift Valley Council of Elders tunataka kila kijiji iwe na mzee wa amani, iwe na watu wa amani, ndio tukae kama ndugu na dada vile tunaimba wimbo yetu ya taifa. Na Mungu akubariki. Thank you.